andika kwamba kwa kitendo ambacho wamekifanya Faisal Salum pamoja na Mudathir, basi hawa watafungiwa mechi tatu, lakini pia watatozwa faini ya shilingi 500,000. Na hivyo basi wakasema kwamba Mudathir Yahya ndiye ambaye atakosa dabi ya kali ya koo, yani katika mechi ya Simba na Yanga. Lakini taarifa ikufikie kwamba leo kupitia bodi ya ligi kuu ambayo ndiye inasimamia mpira wetu, wakatoa taarifa ambayo ilikuwa inasomeka kwamba kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi, bodi ya ligi kuu Tanzania Bara TPRB, katika kikao chake cha Oktoba 30, 2023 ilipitia mwenendo na matukio mbalimbali ya ligi na kufanya maamuzi yafuatayo. Mechi namba 45, Yanga 3, Azam 2, wachezaji Mudathir Yahya na Faisal Salum wametozwa faini shilingi milioni 2 kila mmoja kwa kosa la kukataa kupeana mikono na waamuzi na wachezaji kabla ya kuanza kwa mchezo tajwa hapo juu kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa Oktoba 22 mwaka 2023.